Kablai! Kablai, shida nini? Mazo gani hayo? Acha tu mdogo wangu. Mdogo wangu? Ndio, ndio. Acha tu. Bwana. Ndio. Niacha tu mimi na mawazo yangu hapa. Mawazo gani hayo? Blaza za blauni. Mdogo wangu mimi. Ndio. Nikuulize kitu kimoja. Niulize blaza. Hivi ulishawahi kupenda? Sitaki kupenda. Acha tu. Usije kudhubutu kupenda. Wakati bado hujahakikisha wewe upendo wako unataka kumpenda ni nani. Kwa shida gani blaza? Umpata na nini? Acha tu mdogo wangu. Ndio. Una muda nikusimulie? Ah, wewe simulia tu, nisimulie kitu ambacho kimekutokea. Bwana. Ndio. Wewe ni mdogo wangu. Ndio, ndio. Na imani unakuelekea. Ndio. Utakuja kupenda. Ndio, ndio. Sasa. Ndio. Mimi mwenzio kaka yako. Ndio. Yamenikuta hapa nina msiba wa mawazo. Mhm. Si unamjua yule mtoto wa mzee Rashid yule? Ah. Kama tunampata vile, kama nampata. Nani anaitwa? Ah, shanchanganya na kichwa ni. Ndio, ufanyaje? Lydia. Yafanyaje? Ah. Mimi yule binti. Ndio. Tulipendana. Mhm. Nilimpenda kutoka moyoni. Ndio. Na yeye bila shaka. Ndio. Alinipenda sana. Kabisa. Sasa kilichokuja kutokea mdogo wangu. Ndio. Wazazi wake. Ndio wameleta pingamizi. Ya kwamba hawataki kuona upendo wangu na yeye unaendelea. Bwana, wanataka kumhamishia mjini. Ndio. Mmefanya jambo gani na dili? Ah, mimi sijafanya chochote kibaya kwake na yeye hajafanya kibaya kwangu. Sema pingamizi ndo hao wazazi wake. Wazazi wake tu. Wazazi wake hawapendi kuona sisi mimi na yeye tunaendelea na mahusiano. Ndio. Sasa basi wameamua kumrudisha mjini kwa mjomba wake. Ndio. Unavoniona hapa mdogo wangu? Ndio. Ametoka kuniaga hapo sasa hivi. Sasa hivi tu yani ulivonikuta nimejinamia hapa. Ndiyo. Ametoka kuniaga hapo. Sasa nimeumia. Ndio. Nimeumia. Na istoshe sasa. Mdogo wangu. Ndio. Tayari alikuwa na mimba yangu. Ah. Unaona sasa hicho kinachosababisha niumia zaidi? Ndio. Alikuwa na ujauzito wangu. Ah. Mdogo wangu. Ndio. Siwezi kueleza mengi. Hapa kichwa kimechanganyikiwa kabisa. Yaani sielewi nianzie wapi, niishie wapi. Ndio. Ah. Chakufanya tu hapa mimi ngoja nikapumzike kidogo. Baza. Hayo ndo mapenzi yalivyo. Hayo ndo mapenzi ndo yalivyo. Ah, pole sana braza yangu. Hayo ndo matatizo ya dunia. Bwana. Ndio. Mimi nishapoa lakini. Ndio. Nadhani kama nitakuja kusahau. Jinsi upendo tulivyokuwa tunapendana. Ndio hivyo mapenzi ndo yalivyo mapenzi braza. Kwa mdogo wangu wewe ulikuwa unaenda wapi? Ah, nilikuwa naenda hapo ndekati hapo. Chukua mabidhaa nyumbani hapo. Basi mimi ngoja kumzika geto kwanza. Haya poa basi. Mida mida tutakutana. Haina noma, nitakucheki hata kwenye mechi. Haya. Lakini mke wangu, mimi leo mbona nimechelewa kutoka shule? Hata mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu ya yake. Wow. Mara bao jambo. Ah, mke wangu. Niambie mume wangu. Ah. Naona umejituliza hapa. Mimi nimetoka huko. Kawaza sasa mke wangu atakuwa wapi? Kumbe upo hapa unakula ka upepo tu ka. Ah, niko hapa nimetulia, siwezi kunishinda. Sawa, mwanangu Dani yuko wapi? Ametoka. Mtoto naye mzuri radi sana. Amenda sana, nimemwagiza tu hapo jirani. Hata kawia kurudi? Hapana, atachelewa. Okay, sasa mimi nadhani muda wangu wa kuondoka naona unakaribia. Na yule jirani yetu yule mzee Omari, tunampata hivi. Mhm. Basi ameniita
Sio anataka niambie jambo gani? Hapana leo siondoke mjini kushinda pamoja. Ah, unajua wewe mzee tunaheshimiana sana. Na wewe mwenyewe unaelewa. Wakati tunahamia hapa yeye mwenyewe ndo alitupokea. Si unakumbuka? Si unakumbuka mke wangu? Nakumbuka. Ehe, kwa sasa ameniita kuna jambo anataka sikia kanishirikishe huko. Lakini mke wangu, kabla sijaondoka, kuna kitu nitaka nikushirikishe. Kitu gani mke wangu hicho? Ah, mke wangu, ni jambo ambalo nilikanalo kwa muda wa miaka mingi. Lakini leo nimeona nikushirikishe. Hamna shida, niambie mke wangu. Safi sana mke wangu, ndio maana nakupenda. Unajifunza nini? Moja. Salimia shangazi yako. Marahaba mwanangu mzuri, mambo za shule. Umesoma nini mwanangu? Soma moja. Umesoma moja? Haya basi mwanangu mzuri, kana njoo nitakuandalia chakula. Sawa mwanangu mzuri. Tuone umeandika. Umesahishwa? Umesahishwa? Sawa. Haki yako. Na mwingine unaweza kumwambia kwa mtaka kumwambia kipi? Sikia sauti ya juu. Nini? Nini wangu? Hata useme. Sasa bwana. Chama. Kabla sijakupata wewe hapo nyuma nilikuwa na mpenzi ambaye nilitakiwa ni muoe kabla yako, lakini usichukie. Sindio hivyo? Sasa huyo mpenzi tuliachana, lakini wakati wa kuachana alikuwa na ujauzito. Unasikia vizuri mke wangu? Nimekuelewa. Alikuwa na ujauzito. Sasa akamehamishwa mjini huko. Umeona mke wangu sasa? Ndio. Huyo dada alihamishwa mjini kwa kaka yake. Lakini ninavyoamini tuliaidiana vizuri na yule dada kwamba hataitoa mimba yangu. Kwa mimi ninachoamini mwanangu yupo. Nasikia mke wangu? Nimekuelewa. Kwa sasa nimekaa nikaona nikufikishie nikutaarifu hii taarifa kwa sababu pengine ungekuja kuipata kwa majirani huko na kule. Wewe unasema mume wangu unipenda. Lakini sio mbaya. Na mimi mtoto wangu yupo. Na ipo siku tutaona. Sasa mke wangu, ninaona nikuache kwanza. Kamaona hiyo mzee Omari si ana shida gani? Vipi kuhusu chakula? Ah, nitawahi kurudi. Wai kurudi kichelewe, lakini mke wangu najua chakula kitamu. Mimi chakula chako kile unajua? Sijali, nitakuandalia na chai. Basi haina shida. Basi sawa. Ah, usichelewe sawa? Haina shida mke wangu, utawahi kurudi. Haya mke wangu, jitahidi usichelewe. Najua unakupenda. Ndio maana nimeiandaa mapema ili ukija kuteni ya baraka. Ah, niambie mama. Kwa karibu ani. Asante. Jambo shikamo. Marahaba ujambo? Jambo. Za hapa nyumbani. Nzuri. Karibu. Naona unakunywa juice. Sasa wewe unataka juice tamu. Tamu? Sana tu.